zako basi ndio yako yanakupungukia. Hebu tafakari hayo. Maelfu wakazi wa kaunti ya Samburu bado wanakabiliwa na njaa kutokana na kiangazi na makali ya janga la corona, huku wakitaka serikali kuharakisha mpango wa kuwapa pesa taslimu na pia chakula cha msaada. Mwakilishi wa kike kaunti ya Samburu, Maison Leshomo, amesema biashara ndogo ndogo zimefungwa huku wafanya biashara wakilazimika kutumia mtaji kununua chakula. Leshomo alikuwa akizungumza katika afisi yake ambapo alitoa hundi za shilingi milioni 1.8 kusaidia biashara zinazomilikiwa na makundi ya kina mama, vijana na watu wanaoishi na ulemavu. Asante sana. Heshima. Mimi najua mtafanya kazi. Amuendelee. Achole mimi. Ndio? Usalama? Na wewe? Salama sana. Ndio inaitwa nani? Mama toa hiki kitu nione mwisho wako. Naweza kutupa. Ah, wote. Unatoka na limoma? Hii mwaka mzima ama mwaka moja na nusu ya corona, wale wote walikuwa wanafanya hizo biashara kidogodogo ya mboga, ya kuku, ya kuuza mbuzi, yote waliangamia kwa sababu ya ukame. Hizo mabiashara kidogodogo simeharibika. Sasa ile chida tena tunayo saa hii, wale pia walikuwa wamechukua kuanzishia. Sasa wanaomba pia wasaidiwe kwa sababu ya ukame na kwa sababu pia ya ugonjwa, watu wengi wamepoteza biashara zao. Na mbunge wa Mvita aliyepia mgombeaji wa gavana kaunti ya Mombasa, Abdulswamad